Pale rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki alipojikwaa katika ibada ya wafu ya marehemu seneta makueni Mutula Kilonzo kwa Othaya, mzee mmoja aliweka nadhiri. Joseph Mwangi Thuita alieleza wanawe kwamba pindi atakapofariki basi mkongojo wake aliokuwa akiutumia upewe si mwingine bali rais Mwai Kibaki. Na sasa jamaa zake wana azma ya kutimiza ahadi hiyo, kwani mzee Mwangi alifariki hapo jana na anatazamiwa kuzikwa siku ya Jumatano ijayo. Ni katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Wakazi hapa wakiomboleza kifo cha mzee Joseph Mwangi Thuita, mzee aliyekuwa rafiki wa rais mstaafu Mwai Kibaki. They also stood together in Madhari, and as he was narrating his stories to us, Kibaki was behind him. He was younger in age, and he assisted him in various activities, washing his clothes, and they shared so many jokes. Huu ukiwa ndio mkongojo wa marehemu mzee Mwangi aliyoutumia katika siku zake za uzeeni. Lakini mkongojo huu si mkongojo tu, bali mkongojo ambao marehemu mzee Mwangi alipanga kumrithisha Mwai Kibaki iwapo yeye angaliaga dunia mapema. Wanawe wanasema Thuita aliafikia uamuzi huo baada ya Mwai Kibaki kujikwaa baada ya kuhutubia jamaa na marafiki katika ibada ya wafu ya mwenda zake aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Fili alienda akahafana kama ana slide kidogo. Yeye iko bokora alisema kama atakuja masishi yake apewe. Ni last week. Ni last week yeye hakuwa mgonjwa. Hati ile ya kusidiwa. Okay. Nafahamu ilikuwa mzuri sana. Ingawa wanamuomboleza baba yao, wanawe wameamua kwa kuwa ahadi ni deni, wana azma ya kuitimiza kabla ya kumzika mzee wao Jumatano ijayo. Mzee Thuita alifariki jana akiwa na umri wa miaka 86 baada ya kugua ugonjwa wa saratani.